dondoo za fashion. Kwa yoyote mwenye nywele, haya lazima kapitie. Mawazo ya kuchana nywele kama wana nywele kipilipili. Nywele hazichaniki, hazina nuru. Nywele mkomao, na ukichana lazima zinakatika. Kikwapa cha nywele. Na bila kusahau legendi, hata uwe nani lazima utampata. Mba ni legend erumbe la beje mojisi tobaje umabebeni shadeje ajeje naishaje mtakuja mfe mtafute nywele zetu atakusaidia konjina ba konjina.